We mzee? Yes, afande. Kwa, unaenda wapi? Naenda kwangu. Kwa nini hauna mask? We mtoto, kwa nini baba yako hana mask? Kwa nini unatembea na huyu mtoto? Ni mtoto wangu. We mtoto, kwa nini unatembea na huyu? Na hana mask? Na hata hujafunika mapua na hiyo mask vizuri. Na afande hata we. Wewe, usiulize hiyo swali, unaweza lala ndani? Hapana. Unajua naweza wewe naenda na baba yako saa hii. Afande, wacha tu mambo tumalize kinyumbani. Kwa nini hauna mask? Nimesahau iko tu kwa nyumba hapo kwa meza. Unaweza sahau corona kwa nyumba? Hapana afande. Kwa nini hauna mask? Iko pale kwa meza karibu na TV. Wewe mtoto naenda na baba yako ama umpe hiyo mask niende na wewe. Hapana afande, tumalize tu mambo kinyumbani. Ati tumalize kinyumbani na tuko kwa barabara? Eh. Unacho unafaa ukwe na mask kila wakati. Tumalizie tu hapo afande. Unajua sasa mtoto. Alafu unaona ni saa ngapi? 6:50. Eh, niko na 10 minutes. Eh? 6:50 unafaa ukuwa kwa nyumba, unafaa ukuwa kwa nyumba by 6:30. Niko na 10 minutes. Eh? Kunywa tu chai. Wewe, enda kunywa tu chai. Unachua naweza kukukamata. Eh? Sawa sanda. Hebu kimbia, kimbia raga. Twende mpio. Kimbia. Eh, karibu nilale ndani. Hebu nilete maji ya kunywa nikunywe. Eh, alafu kuja kwanza. Na wewe unajua sijaona karatasi zako za mtihani. Mbona unanionyesha? Ama uliongo mtihani wewe? Unajua mimi mwenyewe nilifanya science and agriculture. Usifanye mbona kumbe umeanguka? Ah. Iko wapi makaratasi zako za mtihani? Ziko huko kwa nyumba. Ziko wapi hizo makaratasi? Ziko huko kwa nyumba. Enda ulete nizione. Aki daddy, si tumalizane tu maneno kinyumbani. Kivipi? Acha nikuangalie kwa kitu daddy. Eh? Mbona unanipatia pesa? Sio tu daddy umemalizana tu na wale askari pale tu. Hey, tunaharibu watoto. Kukuja, kuja hapa.